Habari zenu, karibuni tena kwenye channel yangu ya Veronela Urembo na Fasheni. Ujionee mishono mizuri sana ya vitenge pamoja na vitambaa na mitindo mbalimbali ya kusuka. Karibuni sana sana kwenye hii channel. Hakikisha una subscribe hapo chini, unabonyeza na ile kengele ili unapata taarifa ninapotoa video mpya. Nawapenda sana na ni karibu sana. Leo tena nimewaandalia video nzuri sana ya mitindo ya kusuka. Wale wanaopenda kusuka, unaweza kaangalia mtindo hapa, ukaenda ukasukwa na ukatokelezea vizuri kabisa. Hakikisha unaangalia hii video mwanzo hadi mwisho. Ni mitindo mizuri sana, wewe mwenyewe utajionea tu. Nawapenda sana, tu enjoy na video yetu. Angalia video hii mwanzo hadi mwisho.